عليكم يا حبيب. السلام عليكم يا حبيب. السلام عليكم يا حبيب. Mbala mwezi imetanda, ishara dunia tulivu. Jifunge upande kanga, mkulima ni chume mbivu. Farasi ni wako panda, sicho kisi na uvi. Rojo la kuku, supu ya kuku, kumba supu ya mbuzi, ni supu ya kuku pia. Nyama hii wa kwa samaki. Ongolo? Hiya from Lanka Farm, tuko maeneo ya Kisutu, Dar es Salaam. This is a restaurant called Chef's Pride. It's Swahili dishes mainly, so Swahili dishes wa Swahili wa huku, yani wa Swahili wa Kenya na wa Swahili wa Tanzania tofauti. So I'm gonna taste their food. For breakfast in Tanzania, sana wanakula vitumbua, sana wanakula mihogo, sana wanakula kachori, nini sio? Kababu, vikisambu, tembele. Hizo nitakanzile, lakini hizo nitazila lunch. I wanna save like my taste buds. Kwa vitu heavy nitakula lunch, na hivi asubuhi asubuhi nitakanile vitumbua, nitakanile mahamri yao, wanaita mandazi. Sindiyo, mahamri wanaita mandazi. So I'm so hungry, guys. Stay tuned. This is going to be very, very interested. Very, very interesting. I've always wanted to taste local food. Mi napenda nikienda sehemu nile chakula chao chenyewe wanaokula wenyeji. Hey, Kiswahili changu kimeimprove jamani. I'm coming to Mombasa, I'm not the same. I'm telling you. Asa hii haitwi sukari. Watu wa Mombasa wanasema sukari. Hii ni sukari. Sugar sukari. I'm hungry. Ni hamri lao limependeza. Very pretty. Aina yai. Guys, sambusa zao ziko a bit different from zetu za Kenya. Their onions look a bit like they're cooked well. This is mbichi mbichi. A lot of the spices, I think they use different spices. Sika masisi tuatia garam masala. No. I think they use some sambusa spice. Ambo nzuri sana. I really like the sambusa. Alafu, kitumbua. Kitumbua chao kikubwa. Hili njitumbua hili. Hey! Mana. This is like rice and coconut and yeast and sugar fermented. I love you, let it rise. I wish they put iliki for us to put cardamom. Waneka. It's kind of plain. Let's go to Mombasa to get a nazi. Na iliki dada. Huh? Yeah, I love them. So my cousin is telling me they usually do it like that. It's just this specific kitumbua is not. Bye.
dinosaurs in Swahili is dinosaria watendaguru. Wewe. Pembe za nyati. Like the buffalo horns. Mbongo. Where is on mbongo? Sasa macho yangu huko maiko hapa. Si ndio hiyo socket? I socket. Si huko on the side. Those are for the ears, I guess. No, hii poor trunk. Ah, chanu na trunk iko hapa. Kweli? Basi macho ni haya. No, hizo ni pembe. Pembe ni huko kama ni chini hapa. Mmm. Mimi nimejisikia kama mbaya. Macho ni haya. This is a eye socket. Eye socket. Na hapo mbele? Hapo mbele wao ni trunk hii. Ya tena kwanza hapo. So this person decided that he likes boobs and he likes pregnant ladies and then he also likes drums. So he decided to put and booze this key. This would have been this is giving me Shaun the Sheep animations. I don't know what's happening in this picture. This is a skull of a whale. It's so big, it's like a literal bed. Like mtu anaweza lala hapa. Kichwa cha nyangumi. Sieni wanangu sieni. Hatuma ya kutolea lakini sieni. Nimeachwa staki tena maswali. Naenda bichi kuna upepo wa bahari. Na umwagilia moyo mziki kwa mbali. Jimbo liko wazi sema nitakubali. Unamtaka eti unanipenda. Atanipeleka pia mjini na kunionyesha ulimwengu ulivyo. Alisema ndio na kuweka mkono wake katika mkono wa mwana mfalme. Lakini sijui jinsi ya kushuka. Kama nikishusha nywele zangu chini, je, ni jinsi gani nitatoka nje? Wee, and come full Dubai. Hebu nieleze hizo rangi zenu za nani zina maanisha nini za mataa za bendera. Sisi wewe unajipenda. Mhm. Sema raja makubwa hata kule. Njano ni maanisha nini? Yaashiria nini? Ah, njano ni madini.
Madini. Alafu hiyo blue sasa? Blue or by ocean. Oh, si tanzanite. Madini si blue. Madini ni ile yellow. Alafu hilo la green sasa? Green water wa seed tuseme, yani mimea. Mimea. Yes. Nyeusi. Nyeusi our color African people. Black. Ndomana bendera nyingi za Afrika zina black. Yes, kwa sababu ya rangi. Yes, hiyo ni hiyo black ni hiyo. Okay. The food was amazing. We had seafood, and I have some of my Afro Lanka farm upstairs waiting for me. Thank you guys for showing up. Thank you, Dar es Salaam, for the love. I'll end this vlog here. Please subscribe, like, and share, and comment down below. I love you all.